mtazamaji, kwa wale ambao sio Waislamu, labda wanataka kujua zaidi kuhusiana na kazi ambazo zinafanywa na Chief Kadhi. Manake wengi usikia tu neno Chief Kadhi, labda pengine wakati wanasubiri kuandama kwa mwezi na vitu kama hivyo. Lakini kuna mengi ambayo yanafanyika katika afisi ya Chief Kadhi. Na pia kuna Waislamu wengine ambao wanataka kuweza kuyajua mengi, kwamba je, Rashid Abdalla ni ndoa, talaka na mirathi peke yake, ama kuna mengi ambayo pia anataka naweze kushughulikiwa. Tumkaribisha na tuweza kumtakia safari njema Chief Kadhi wetu Abdul Halim Hussein Athman, ambaye amefika. Karibu sana katika studio zetu. Asante. Na kila laheri katika majukumu yako, Mungu akutangulie ili uweze kuwatekelezea wananchi mazuri katika afisi hiyo. Asante. Na Abdul Halim, nafikiri ni Chief Kadhi ni afisi moja muhimu sana ambayo inategemewa na wengi. Lakini kwa muda, kwa maana kweli ni kwamba ni kama ule uzito wake ulikuwa kuona fifia. Umeingia ofisini, umekutana nayo. Una mipango gani katika mageuzi yako? Na mwanzo ni wasalimi wa Kenya na Waislamu wote, asalamu alaikum. Alafu nichukue fursa hii kuwashukuru Citizen kutupata nafasi ya kuzungumza na wa Kenya. Tumechaguliwa kama Chief Kadhi tarehe 18 Julai mwaka huu, na tuliomba hii kazi kwa sababu tuna nadharia na maono na chachu ya kuweza kuleta mabadiliko na kuboresha huduma katika maofisi ya Chief Kadhi na mahakama za kadhi katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna maono yetu misingi mitatu takriban, ambayo pia inalingana na misingi ya jaji mkuu Madam Kome. Lazima maono yetu lazima yambatane na misingi mikubwa ya jaji mkuu na vile vile ofisi ya Magistrate na Kadhi Scott. Sisi tunataka zaidi kuangalia katika miguu miwili mitatu mikubwa, misingi mitatu mikubwa. Msingi wa kwanza ni kuhusiana na utendaji kazi wa ofisi ya Chief Kadhi, kurudisha hadhi na heshima ya Chief Kadhi, kasi ya kuhudumia wa Kenya, uboreshaji wa kuhudumia wa Kenya. Makadhi wenyewe wana taaluma na uwezo wa kuweza kuwahudumia wa Kenya kwa heshima, lakini pia vile vile kwa njia ambayo zitawaridhisha wa Kenya, kusikwe na rushwa, na kazi iende katika misingi ambayo inaendelea. Itahitajika mambo mengi kufanya mambo kama haya kuweza kufanikisha. Moja wapo ni kurudisha kuwafundisha makadhi kila mara na kushirikiana na taasisi za nje na ndani katika kuonesha kuboresha utendaji kazi wao, taaluma yao na jinsi ya kuhudumia wa Kenya. Utanuia radhi, katika mguu wa kwanza umezungumza kuna kitu cha maana sana umekizungumza. Umesema kwamba elimu lazima wawezeshwe katika majukumu yao na waheshimu wale ambao wanawafanyia kazi, na ukasema pia wajaribu kuziba ule mfereji wa rushwa. Sio rahisi, Abdul Halim, rushwa. Una mipango gani kuweza kuziba hiyo? Maana yake ukiangalia maeneo mengi watu wanapokuwa nakwenda kutafuta haki, atadilia tuasema mimi nilikuwa nitake naamini kwamba nilikuwa niko sawa, lakini mwenzangu akatoa kitu fulani, maamuzi yakabatilishwa. Unajipanga vipi na rushwa? Maana yake sio jambo dogo. Tayari tushirikiana na jaji mkuu kufanya mwanzo watu waweze kutambua haki zao na kuweka wazi njia za kuweza kupiga firimbi wakati pengine ilikitokea. Lakini pia kuna njia mwafaka ambazo tunawajulisha katika koti zetu zote sasa kwamba tupokee hela. Huduma zetu ni cashless, unapitia kwa mtandao, kwa paybill inayojulikana. Watu wakijua hivyo ni vizuri. Alafu pia nidhamu ambazo zikiendelea zikiwa safi, ikiwa watu watahudumiwa kwa wakati, basi utakuta zile hakutakuwa na njia za kupatikana njia za rushwa. Zinatokea kukiwa na msongamano watu wengi pale, ndio kila mtu anataka kuwa na haraka. Lakini zipo njia ambazo tumeweza kufanikiwa hapa Nairobi, tumefanikiwa katika sehemu nyingine. Hiyo ndio ujuzi ambao tutawalazimisha makadhi wetu waweze kuzitekeleza vile vile, kuondoa msongamano na wahudumu wa Kenya wa Kenya katika mahakama waweze kupatiwa huduma wakati mzuri, basi hakutakuwa na utapungua. Najua kisa kubwa, sababu kubwa zaidi pengine inayoleta rushwa saa nyingine ni wananchi wenyewe, wao ndio wanazisha, wajaitishwa kitu wanaanza kuniharakishia hivi, na ni kitu utakipata kwa bora kabisa. Na unasema kwamba kuna wakati mwingine kuna mrundiko. Kesi zipo hapo nyingi zinaweza kushughulikiwa. Watu wakasema kwamba labda pengine kuna utepetevu, kuna uzembe ile, na yani unatafuta haki lakini unachukua muda mrefu. Ni kwa sababu afisi ya Chief Kadhi haijawezeshwa
kushughulika na hizi kesi kwa haraka ama ni utendaji kazi wa maafisa walio ndani, kwa sababu hilo inaweza kuwa tulaumu afisa ya chief kadhi kumbe na nyinyi pia katika upande wenu hamjapewa rasilimali za kutosha kuendeleza shughuli. Yote yapo, lakini mazo niseme katika mahakama yetu ya kadhi, kama wananchi watakuwa wanasoma, tunaita soja report. Report ambayo inasomwa na jaji mkuu na inatayarishwa na msajili mkuu wa mahakama. Inaonyesha wazi katika mahakama bora nchini ni mahakama ya kadhi katika utendaji kazi wake. Ni asilimia zaidi ya 80 ambao kazi yetu tunafanya, kesi tunamaliza kwa miezi miwili kwa stani kesi imemalizika. Lakini kwa mwaka huu tulipunguza utendakaji wetu, ulipungua kidogo kwa nukta moja asilimia, kwa sababu kuna makadhi saba wamestaafu na wengine wawili watastaafu mwaka huu na mwingine mmoja atastaafu mwaka mwingine, na hakuna wao pia walioandikiwa. Kwa hivyo kila kama kutakuwa watu wanastaafu na hawaandikiwa pia inapelekea kupunguza kasi ya kuwahudumia wananchi. Alafu mgao wetu tunaopata katika mahakama ya kadhi ni mdogo, pengine kiasi tutapiga fanya msukumo tuweze kuongezewa mgao wa kuweza kuhudumia wananchi katika sehemu nzuri zote, hasa katika maeneo bado zipo sehemu zinazo haja, tukishirikiana pamoja na sehemu nyingine za serikali kama CDF na wengine wanaweza kusaidia pamoja na serikali, labda kuongezea judiciary mgao, tuanzishe mahakama ili wananchi waweze kufikiwa na hizi huduma pale mashinani walipo. Na mimi kama Rashid, Abdullah Limu alizungumza mimi kama Rashid, wakati mimi nashangaa kuweza kuona kwamba hakuna sauti. Ni si sauti moja. Inasikitisha wakati mwingine kwamba wanaona mifano ya nyuma, chief kadhi anasema hivi, mdogo wake anasema hivi. Na unajua kwamba sababu kubwa ni kuleta ule umoja. Unaelewa? Kwamba hata kama kuna falsafa mtu anazo, kuna ile heshima ya kutoa ile falsafa alionayo kwa chief kadhi. Una jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba si umma kwamba utakusikiza kwa miongozo yako, lakini wao tuna imani na afisi yako. Naam. Tunafanyaje hapo? Mchakato mzima tumeanza walil alhamd tulipochaguliwa tu ni kama bishara njema, tumepokewa na wanazuoni kutoka sehemu zote. Tumekutana na wataalamu walioko hapa Nairobi wa jamii ya wasomi wa Somali. Vile vile tumekutana na jamii, tumekutana na wasomi wa Al-Huda. Tumekuwa tukitembea nao sehemu moja, na bado tuko na vikao vingi ambavyo tutafanya na mufti wa baraza la fatwa. Tutaenda katika maeneo tofauti. Mimi nataka kuwa kama nilivyotangulia kutangaza kwamba nitakuwa ni chief kadhi wa Kenya, wa Kenya wote. Kwa hivyo tunaanza huo mchakato tuweze kurudisha chief kadhi aonekane na mahakama ndio iweze kujulikana, tukipata kuweka muongozo. Tukirudi nyuma katika historia, chief kadhi alikuwa na nguvu sana kwa sababu alikuwa anatambulika na kuheshimika, na hiyo heshima itategemea na wananchi wenyewe na Waislamu watakavyoipatia ofisi ya chief kadhi ushirikiano na heshima, lakini vile vile na wataalamu na wasimamizi wa vyama vingine vya Kiislamu atakavyoshirikiana pamoja na chief kadhi. Kwa bahati nzuri wote wameonyesha kwa awali kwamba wanapendelea, hasa kila ninapoenda wanasisitiza kama utafanya kitu kimoja kushikanisha Uislamu sisi tutafurahi sana. Kwa hivyo jambo bora ninafiki na tutaendelea kulifanya, tutafanya juhudi zote katika uwezo wetu pamoja na tofiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu akituweza tutaweza kurudisha. Tutaweza kufaulu. Na bila shaka bado tuko na Abdul Halim Hussein Athman, chief kadhi wetu, akiyazungumza mengi, anasema anajitahidi, ana mabadiliko, ana mageuzi, ana rai kwa Kenya kuhusiana ule umoja, na pia ushauri wetu ni kwamba sio lazima chief kadhi atoke eneo lenu. Nafikiri hapo Uislamu tuambiane uko na sio lazima atoke jamii yenu. Ili mradi amepatikana au kupatikana, tumpe ushirikiano, tumuombee Mungu na atangulie, maana hilo peke yake ndio linasaidia kuleta umoja. Lakini bila hivyo tutakuwa tukimpinga miaka nenda miaka rudi kwa sababu ya ile kauli ya kwamba si wetu. Ni Muislamu anahudumia Waislamu wote, basi ni wetu. Lakini tupate maoni ya Wakenya wengine kabla tuendelee na mjadala wetu. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, kuna baadhi ya watu wanasema mwezi wameuona mali fulani. Kuna wengine wanasema si mweza tu kuona, wanafunga.
Kuna wengine hawafungi. Leo watu wako na saumu, kesho watu wana saumu. Kuna wengine hawafungi, leo wanaanza kesho. Je, nauliza ili swali bwana Chief Kadhi. Ino ni sawa ama si sawa? Kwa sababu sisi tunachanganyikiwa. Mimi ni Muislamu. Nimesikia mwezi umetoka Lamu nafunga. Kuna mwingine nikimwambia anasema umesikia na nani na umeuona? Watu wanasema fungua kuona mwezi, fungua kuona mwezi. Je, mimi nauliza swali langu kama hilo. Je, mimi nimefunga, kuna mwenzangu hakufunga. Ni sawa ama si sawa bwana Chief Kadhi? Ni mikakati gani umeweka ambayo itaendana sawa na serikali muhakikishe kila sehemu tunapata hizi kadhi's court? Kwa sababu kitu nimegundua tuna uhaba sana wa kadhi's court. Kwa mfano kama hapa kwa le kwetu I think tuko na mbili tu kama sijakosea, na moja ni eneo letu la Msambweni. Ni mikakati gani umeiweka kwenye uwiano wa Wakristo na Waislamu kwenye ino jumuiya yetu ya Kenya? Na bila shaka umeyasikia kuyasikia bwana Chief Kadhi. Ya kwanza nafikiri ni lile la utata, manake nafikiri wa ndugu zetu wa Kristo wasubiri kile kifika, anasema nyinyi watu wasubiri tunajua litafanyika tu hili, kwa sababu hawaelewi tatizo liko wapi. Una mipango gani kwa hilo? Kwa sababu kwa kiasi fulani huwa linaondoa kile kitu ambacho unasema. Naam. Uyano, umoja na kuaminiana. Na waomba Waislamu wasubiri kidogo katika swali hili. Ni swali si gumu. Tayari nadharia na misimamo ya kisheria iko wazi. Tofauti za kisheria na tafsiri juu ya swala hili lilikuwepo kitambo sana, lipo na pengine litaendelea. Lakini katika nchi nyingi pia kuna taasisi ambayo inatangaza pamoja na itilafu, mwisho taasisi inayotambulika kisha kutamka wengine wanafaa kunyamaza. Kwa muda imekuwa ni ofisi ya Chief Kadhi. Kwa sasa kwa sababu kuna itilafu za kifikihi tutaongea na wataalamu kutoka sehemu zote mbili, alafu tuweze kufikia kama tunaweza kufikia kauli moja katika jambo hili linaweza kuweza kutuunganisha. Kwa hivyo mchakato tumeanza na kuna nafasi kubwa nzuri tunaweza kufikia mwafaka katika jambo kama hili. Kusipokuwa na mwafaka, tutakachofanya ni lazima sisi kama mahakama kwa sasa, wajua ni jambo muhimu kabisa. Ni jambo ambalo sisi tunaweza kufunga benki. Kufunga benki si jambo rahisi. Sio mtu yote anaweza kufunga benki. Kusema leo hakuna watu kwenda kufanya kazi na benki nafungwa na ni pesa za watu wengi. Alafu kuachia watu wasiende kazini, maembasi, wanajeshi. Sio jambo ambalo linaweza kufanywa hivi hivi. Kwa hivyo ndio maana serikali inatambua Chief Kadhi, kauli ya Chief Kadhi katika jambo. Kama ila sisi tunarudia katika fiki ya Kiislamu na historia ilivyokuja na lengo la kuunganisha Waislamu. Kama inawezekana, sheria inakubali rai moja katika hizi kutumika ambayo itajenga Waislamu, hilo litakuwa bora na linaweza kuwafikiwa. Kusipokuwa tutakuwa na falsafa na policy ambayo itakuwa wazi, kutakuwa na taratibu ambazo ziko wazi zinaweza kuthibitisha mwezi umeonekana, itatangazwa wazi wazi kuna sheria gani, masharti gani, ili Wakenya wajue watafuata mwelekeo gani. Na watu wanapokuwa wamekuja kuitafuta haki, mathalan katika ana matatizo yake ameenda kwa haki, maamuzi yameweza kutolewa, kama binadamu, kuna wengine ataondoka wataridhika, kuna wengine hawajaridhika. Kumekuwa na hoja kwamba je, Abdul Halim wakati ameingia katika ofisi yake anaweza kutufanyia mpango tukawa tuna mahali tunaweza kwenda tukakata rufaa kwa yale ambayo hatujaridhika nayo sisi Kiislamu? Naam, hiyo haki ipo, ni haki ya kikatiba, kwamba haki ya rufaa ni haki ya kikatiba, na mahakama yetu tutambue kwamba ni mahakama ya awali ya msingi, ni lower court. Zamani kitu wa subordinate court, hiyo ni lugha ya kizamani, lakini ni lower court. Kwa maana high court, mahakama ya juu, iko na mamlaka ya kutu supervise kama mahakama ya chini, na amri zao wakati mwingi tunafaa kuzifuata. Kwa hivyo hiyo ni hakama, ni haki. Wanasema kwa ofisi hiyo unaweza kuwa na kitengo maalum cha kwamba wao wanaweza kuja kata rufaa hapo ndani maamuzi yale ambayo ndio nawafahamisha sheria wa Kenya waweze kufahamu vile rufaa inapatikana, inaenda high court, na high court anakaa judge pamoja na
na kadhi, chief kadhi. Chief kadhi anakaa katika appeal, lakini pamoja na judge, katika sehemu ambapo hapatikani, anakaa na makadhi wawili. Hiyo ndio nidhamu yetu ya Kenya. Zanzibar, wanainaitwa appellate court. Ndio ambayo wa Kenya wengi, wa Islamu, wangipenda tuwe na appellate kadhi court. Kwamba mahakama ya juu, ya mahakama ya rufaa ya kadhi court. Hiyo itahitaji mabadiliko ya katiba. Kwa hivyo ni haki ya wa Kenya. Na ilipokuwa nakumbuka katika mswada wa Bomas, hiyo ilipuwe ilikuweko, lakini kwa sababu ni mchakato wa kisiasa ikafutiliwa. Kwa hivyo ni jambo zuri kusema kweli, kuna baadhi ya hukumu zinatokea kwa sababu ya kukosa utaalamu wa mahakama ya kadhi, inatokea hukumu pengine haiambatani kweli kabisa kulingana na sheria. Kwa hivyo ni bora, ni jambo tunaliunga mkono, lakini litahitaji mabadiliko wakati. Tunaomba muambie wawakilishi wenu wafanye hayo maombi inshallah, na sisi tutasupport. Mapendekezo ambayo kipelekwa katika wawakilishi waliokuwa bungeni na mjadala ukaanza kuchukua maoni za kuzungumziwa tangu mwaka 2019 mwezi wa 4, tuna ile tume yetu ya wakfu ambayo imekuepo kafanya makamishna muda wao kaisha, tumesubiri makamishna wapya hapa na pale, tumeomba serikali usaidizi hapa na pale. Umeingia ofisini kama chief kadhi, ni muhimu kwa hii tume iwe na makamishna yake, ichape kazi, itakuwa pia kuna urais upande wako. Ugumu kwa wapi kwa hili na una mipango gani na hili? Naam. Kwa sababu nimeanza kuingia kazini na hata sijafika Mombasa lakini nafuatilia habari najua ni mchangamoto, ni mchakato ambao umeendelea, sema tu ulikuwa ukienda kwa mwendo wa kobe. Kwa hivyo unahitaji kuongeza kasi kabisa. Najua mkuu wa sheria tayari ametangaza jopo la kuchagua makamishna. Kwa hivyo kimalizika tu kutakuwa na makamishna, na chief kadhi ni mmoja katika ambao watakaa katika ile wakfu commissions. Ni jambo muhimu kabisa, na ni mmoja katika ile masala ambayo watu wanayasahau kwamba kwa katika majukumu ya kadhi. Katika wanafikiria labda mtu akienda kotini ni mambo ya talaka na ndoa tu. Kadhi ana majukumu mengi zaidi kuliko tutalaka. Kuna mambo ya wakfu hayo, mambo ya ugavi ya mali watu wakiachana, ambayo na masala mengine ambayo Waislamu wanaweza kusaidia katika mahakama kadhi. Kwa hivyo wakfu ni jambo muhimu, na zipo nyingi zinahitaji ni mali nyingi, zikiachiwa zitaweza kuwapeleka Waislamu na taasisi zao katika daraja nyingine kabisa. Naam, bila shaka tuna mengi tunaongea, na anasema ndio ameingia afisini, anayajua mengi. Kuna mengine ameona akiwa nje na kuna mengine anaona akiwa ndani ya afisi. Ni muda tu wa kumpa na kumtakia kila laheri, atakuwa anayafanyia kazi. Tuelekee Garissa, mtazamaji, wananchi pia wanafuatilia, walikuwa wanamsubiri chief kadhi afike, amefika, wanayapia kumwambia, tusikize ndugu zetu. Sasa ile kitu tunatarajia akiingia ofisi ni ya kwamba ahudumie watu yake mzuri, na at least awe akifanya consultation mzuri. Kitu kwanza, kuna shida mingi ya marriage, kuna divorce mingi sana, watu wanawachana, wameoana leo kesho. Ingefaa at least ijulikane nini inaleta hii shida, hata kama anaweza form committee ambayo inaangalia hii mambo, inaangazia ni nini ambayo inaleta hii mambo ya divorce. Kuna jamii nyingine ambaye mara mingi makesi zao mzuri wazee wahusishwe ili kupunguza kesi mingi katika kotini. Makesi ya bana na bibi yake, jamii wahusishwe ili tupate uhakika wa maneno. Na mnaweza kuwasikia ndugu zetu wa Garissa, nafikiri wamezungumza kile kitu ambacho umekizungumza awali, kwamba utakuwa chief kadhi wa kila mtu, sio chief kadhi wa kila wa eneo fulani ama jamii fulani. Na nafikiri hilo likifanyika itakuwa linazalisha matunda zaidi. Na kuna kitu kimoja ambacho tutakizungumzia ambapo kipo katika afisi na kimekatazwa, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu akipendi lakini kinatendeka, ambazo ni talaka katika afisi yako, lakini limekuwa na ongezeko kubwa. Talaka, ongezeko limekuwa kubwa zaidi, kwa sababu mtu akikosana naye anasema mimi nimeamua tuweze kutengana, na atatoa sababu zake za msingi na kila kitu. Kuna Mkenya amenitumia jumbe, anasema sawa, najua hatuwezi waamulia, lakini kadhi anaweza kuwa na falsafa gani kwa viongozi wengine wa mashinani kuweza kushinikiza na kushauriana kuhusiana kuhakikisha kwamba hii idadi inapungua. Unalizungumziaje hilo? Naam, ni jambo zito, lakini ndio kusema kweli kabisa
Ni jambo ambalo tunahitaji kukaa kama Waislamu na Wakenya kulizungumzia. Idadi ni kubwa. Hatuna takwimu za kihakika za kuweza kuthibitisha idadi yenyewe, lakini inaenda baina ya 20% mpaka 30%. Talaka inachukiza, lakini ni haki ya mume na mke. Kulingana na sheria ya Kiislamu, ndoa kama ifanye kazi ni bora watu waachane kuliko wakaja wakauana na kudhuriana. Jambo kubwa ambalo linasababisha talaka ni ukosefu wa elimu. Watu wanaingia wamependana, wamekutana walikokutana, alafu wanafungisha, hawajasoma jinsi ya kuishi kwamba wao ni tofauti, kila mtu anayotaka, hawajapata mafunzo wala, alafu na wanaume wachukui majukumu yao na wanawake pia hawajui majukumu yao. Kwa hivyo ukipata hii taaluma mapema itawasaidia, bali hata wakishakuoana wakipata shida wakiweza kunaisiwa, wanaoita kiingereza premarital post-marital and post-marital counseling, itapungua. Hapa Nairobi kunayo taasisi ambayo inashughulikia wanakupeana ushauri na saha. Mombasa pia zipo, tutapeana, tutauliza hasa taasisi za Kiislamu za kielimu ziweze kufanya haya masomo yawe mapana zaidi. Malezi yamelazimishwa, uweze kupata ruhusa ya kuoa mpaka uwe umepata certificate kwamba sasa unaweza kukimu. Kenya kidogo hatujakuwa na hiyo sheria na pengine kutakuwa na ugumu fulani. Lakini hiyo ndio jambo la msingi, watu wajue kwa nini wanataka kuoa, wapate mafunzo na elimu kabla, kama walichelewa basi wakati wameoana wasijione kwamba wako hawana muda wa kuboresha ndoa zao. Kwa hivyo hiyo tutafanya, lakini pia kama alivyosema baadhi ya msikilizaji na mtazamaji wa kutoka Garissa, mambo ya reconciliation na AJS, mambo ya kuingiliza wazee, ndio hatua ya mwanzo katika koti zote zetu, ni kushirikisha wazee. Ni msukumo wa kisheria ka katiba na vile, lakini vile vile ni swala la sheria yetu ya Kiislamu. Naambia watu wakikosana mwanzo basi fadu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi yurida islahan yufiki lahu bainahum, watu kabla hawajaachana waweze kuweza kufuata zile taratibu. Na ni swala tunaweza kuzungumza siku nzima, lina utaratibu mrefu, lakini hayo tukiyafanya watu wakisikilizana, wanaume wakichukua majukumu yao, wakipata taaluma, waweze endesha gari kama una driving license, waweze kupata hivyo, basi wataweza kupungua inshallah. Tuje katika ile swala talaka sasa, tuondoe kwa sababu ya talaka. Kuna wazazi wengi wamesema kwamba talaka zinapokuwa imetolewa ama imeafikiana kwamba kweli hapa kuna shida ambayo tumesikiza pande zote mbili na kinachosalia ni watu tu watengane, kila mtu akaanza maisha yake. Watoto wakati mwingi wanasambulika. Alafu wao ndo wanakuwa wanaathirika zaidi kwa hii talaka. Wengi wameuliza kwamba tutafanyaje kuhakikisha kwamba tutakuwa tunalinda haki za watoto licha ya kwamba tumelinda haki ya ile talaka. Na hiyo ndio majukumu yetu, na katika kuzungumza kwangu nimeshataja ile misingi ya 13. Nimezungumzia juu ya umoja, utendakazi wa mahakama na vile free family unit, familia ya wanandoa wa Kiislamu iweze kuwa nzito. Na katika hiyo mwanzo tunafungisha ndoa wakiwa na utesi, hasa mwanamke anadhulumika aweze kufunguka, kila mtu aweze kuishi kwa wema ama waachane kwa wema. Sasa lakini wakisha kuachana tuhakikishe watoto wanaangaliwa, na hilo ni jukumu na tunaweza kulazimisha. Mwanamke anachotakiwa kufanya ni kufanya maombi tu kwa shilingi 1500 ndio malipo ya kotini atapelekewa, na hata kwa application and certificate atasikizwa na atalazimishwa kulipa. Asipolipa tunamfunga. Kwa hivyo tuko na hizo nguvu na tunahakikisha. Na sijui kama wanawake wanajua kwamba majukumu ya mume katika sheria ya Kiislamu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, al-mawludi lahu rizquhunna kiswatuhunna bil ma'ruf, ni 100% jukumu la baba, sio 50-50 kama anavyopewa katika mahakama nyingine. Wakikimbilia sana kwetu tukaweza kuwasaidia na kulazimisha hivyo, lakini taban kwa kulingana na uwezo wa yule bwana wake wa kihela. Na bila shaka yuko anasubiri uweze kuelimisha dada zetu, lakini pia isichukuliwe sasa ndio sababu manake umeambiwa kwamba mna 100% ikiwa kiondoka hapa ni kwamba Sheikh Kadhi alisema tukaangaishana ndani ya majumba, ni kwamba tuangalie ile haki, na kama kuna haja kweli ya watu kutalikiana tufuate taratibu uliopo, na wakati mwingi tuweze kuweka haki za watoto, manake hawa ndio ambao wanataabika baadaye. Tazamaji, tuelekee Mombasa. Wakazi wa Mombasa pia wameweza kutoa maoni
kuhusiana na Chief Kadhi ambaye tuko naye hapa studioni, tusikie na mapendekezo gani na ushauri gani kwake. Kwa majina naitwa Halima Muhammad, mimi ni mkaazi wa Kongowea. Kilio chetu sisi ni kuwa ndoa ambazo hivi sasa rate yake divorce ziko high hapa kwetu Pwani. Kilio chetu kwako bwana Chief Kadhi, je, utahakikisha vipi hizi divorce ambazo ziko katika rate kubwa hapa kwetu Pwani zinapungua? Na pili, utahusisha vipi mediators ambao ni licensed mediators waweze kusaidia ofisi yako wewe na hizo shughuli unazozifanya, tuweze kuua huu ufisadi unaoendelea wa kuwa ndoa nyingi watu wanachishwa bila hata tuseme wapoe vile vyeti, unaona kwa watu wameachana bila cheti kutolewa. Kwa majina mimi ni Najib Shamsan, mkazi wa Mombasa. Kuna ardhi za wakfu zimepotea, kuna mali za wakfu zimepotea, kuna uvujaji wa senti pale ndani. Je, wewe kama taasisi ya wakfu, kama ex officio katika act ambao unafaa kupeana muongozo, utachukua hatua gani zinazofaa kurekebisha jambo la wakfu? Ya pili, kuna sheria mpya ya wakfu act ambayo imetengenezwa na imepasishwa ambayo inajukumika kwamba Kenya nzima wakfu zote zisajiliwe na ziweze kuangaliwa. Je, ofisi yako itafanya nini kuhamasisha jamii ya umma ya Mombasa na ya Kenya nzima kuelewa majukumu yao ya wakfu na kuweka mambo sawa? Je, utafanya nini waweze kuzuia masala matatizo ya urathi yasifike kiwango cha kwamba yafike high court yabakie pale pale kadhi Scott? Because mara nyingi unakuta mtu anafanya kazi anakwenda high court afa narudi high court. Kwa hivyo kuna ile awareness program au kana uifanye. Je, utashughulika vipi jamii iweze kufahamu kwamba si muhimu uende high court, ni muhimu uje kadhi Scott kusudi mambo haya yatatuliwe. Na bila shaka asante sana kwa Wakenya walioweza kuchangia kuhusiana hayo, na tutaweza kutoa nafasi kwa Chief Kadhi Abdul Halim Hussein Athmani aweze kujibu. Kuna mmoja amesema kwamba kuna watu ambao wameachana kina wana vieti. Lakini walikwenda ikafuatiliwa na wakaachana. Anasema wanaomba ile uliingilie kati. Wenye tetevu wanani ana? Hiyo ni haki yao ya msingi, na ni haki ya kama mtu mke ameachwa talaka, anachohitaji kuwa nacho ni ushahidi kwamba ameachwa. Sheria inasema ukiachwa baada ya siku 7 ama kwa wiki 2 uwe uwezo umesajiliwa. Kwa hivyo kama yeye amekataa madam uko na ushahidi, basi unaweza kusajiliwa akitaka ama atasitaki. Shida watu wengi wanaacha kwa mdomo, kwa mfano hakuna ushahidi wote na yeye hataki kuja. Kwa hivyo lazima kukuwa na waraka. Mtu akimumeo kama alikuacha, kama hata ni kwa mdomo hivyo, lazima uhakikishe na watu wako wanajua, watu wa mke washuhudie ndio waweze kutoa ushahidi. Huo ushahidi ukipatikana, unafanya tu maombi, mimi niliachwa, mashahidi wapo, kwa hivyo nataka ithibitisho, utapata cheti. Nitakuuliza swali moja umezungumza ambapo ni kisa cha mtu ambaye nitabana jina lake kwa sasa hivi. Chief Kadhi, mimi naweza kuchukua simu yangu kwa WhatsApp nikampa mtu talaka? Inaweza. Inafanyika hiyo? Ikiwa ni yako, tutathibitisha kwa mani yako. Ndio maana lazima kuwe na ushahidi. Kwa sababu kuna mtu ambaye alitumiwa na baadaye yeye ikafutika, na mwisho bwana amerudi, ataka mke wake, naye anasema uliniacha, ushahidi unaotafutwa haupo, lakini alikuwa nao. Kwa hiyo ushahidi ni ukiwepo unapatikana, kama hupo mimi wachukua wakisho mimi. Okay, unafanya screenshot unahifadhi, huo ni ushahidi. Na wakati ule ule umepatiwa, itisha wakati wako, mume wangu ameletea talaka, wampigie. Ni kweli sasa wale anakuwa ushahidi na confirm kwamba kweli anasema kweli nimeacha. Sasa kotini sisi tunawapisha watu. Waume wengine nao wanasema ameacha na anasema hajaacha. Ataapishwa na Qur'an. Ni kweli ama kweli? Anasema mimi sijaacha, lakini kuna mashahidi, sisi tutafuta ushahidi. Kwa hivyo ushahidi ni muhimu kabisa, na ni shilingi application ya kufile confirmation of divorce shilingi 500 na certificate 500, 1000 unapata certificate yako pale popote kwa Kenya na decree. Naam, kuna masuala ya wakfu yameulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo kuna pesa zimepotea na nini. Nataka nimpe nafasi Chief Kadhi ajipange kwa hilo, tukirudi tuzungumze, lakini nitachukua mapumziko mafupi tukirudi ili tuendelee na mahojiano yetu tukiwa naye hapa studio.